mifugo toka dunia. Mimi watu walikuwa wananiona kama mama. Mimi mfugo wangu mkubwa nao dunia. Kwa kutembea ndio kwa mfugo wangu za serikali mimi. Ndio mfugo wangu. Ndio mfugo wangu mkubwa nao dunia. Kila siku anaona mbeba na wiva na mwalimbeba ananibebea. Mimi niliposikia tangazo limetoka nikasema ngoja nianze kwanza kuchukua hapa hii resto kidogo. Pia mkono wangu unaona mlango hapa ni mti unaoza. Mfumo wenyewe kubadilika unaoza. Kwa nini itakuwa hivi kama kama hivi sasa? Kuna mtu anapisha? Haya, mfumo ule kwa kasi kwa kuona nao ni hapa. Ndio kwa kuona na huu ni mfumo wa baba mama anafanya kazi ya DC kwa hiyo ni ukuta lazima uwe unakutana. Sasa mzima na tabaka biashara za watu shauri ni vipi kwa nini mfumo? Ambao ndio kwa kuona kwa mfumo wa baba sana watu hawa Mungu itakuwa hivyo. Sema itakuwa hivyo. Sema itakuwa hivyo.